Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii. Leo hii ni Kudzacha. Kama ilivyoada, kipindi huanza saa 12:30. Kamchemeza ameweza kutufungulia na taarifa za habari, vile vile akaweza kuendeleza na mahojiano na mwanasiasa moja ambaye anagombania kiti cha UMCA katika kaunti ya Meru, katika kata ya wapi? Ya Gaturi Kaskazini. Ameweza kuzungumzia masuala mengi, akisema masuala ya value addition, akisema kwamba kule hususan watu ni wakulima. Lakini mimi nilikuwa na swali moja tu ambalo nitamuuliza hapo kando kando. Akisema value addition, akisema kuangalia masuala ya wakulima katika eneo lile lake, je, masoko yako kivipi? Maanake tuambia na ukweli kwamba soko kwa wakulima wetu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Nadhani ni mjadala ambao tutaweza kuzingatia zaidi hapa katika Kudzacha. Maanake wengi wameangalia biashara za kufanya kazi na mikono ikiwa biashara ambayo inawanufaisha zaidi. Kwa hivyo ni vipi ambavyo masoko yataweza kupatikana, isiwe tu ni ukulima unafanywa, lakini pia pesa ziweze kuingia mfukoni. Hayo ni siku yote, hayo tuweza kuzingatia siku zijazo kwenye kipindi Kudzacha. Lakini kwa sasa mtazamaji, ikiwa ni mduara wa kwanza kabisa mwezi Machi mwaka 2022, niko naye Rashid Mwamkondo pale upande wa pili studio, vile vile Mama Maliwaza Shaja aja studioni. Nafahamishwa kwamba Khadija Raj kutoka ni kungwi wetu kutoka 001 kwa standby kabisa kupitia mtandao wa Zoom. Yote hii ni kujadili swala moja ambalo mimi leo nakaa neutral. Sitaki kuwa tagged, quoted. Asubuhi leo nakaa neutral kabisa. Mada ya leo ni hivi: ni kweli kuwa ndoa za siku hizi ni scam? Ni kweli kwamba ndoa siku hizi ni scam? Yaani ni story tu, watu wanaolewa ili waonekane ama wajulikane kwamba yuko katika ndoa. Ndio swala ambalo tutakuwa tunazungumzia asubuhi hii ya leo, na kutufungulia jamvi ama kufungua mjadala asubuhi ya leo nitamshirikisha Rashid Mwamkondo. Kumbuka mtazamaji kwamba unaweza kuchangia mada hii kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @KBC Channel 1 TV. Mimi unanipata @Kadzo Mungela. Khadija Raj yuko pia katika mitandao ya kijamii, anafahamika kama Khadija Raj. Rashid unampata @Mohamed Rashid Mwamkondo. Rashid, ndoa za siku hizi ni scam? Ngoja kwanza, ujambo? Nalo. Sijambo Kadzo, niko freshi. Mzima? Kama unavoniona, umesema leo ni Kudzacha ya kwanza ya mwezi Machi. Sio? Ndiyo kabisa, lakini ninafahamishwa kwamba kidogo sauti yako siipati vizuri. Bado fundi wa mitambo wako katika biashara kutengeneza hiyo mitambo. Kwa hivyo nitaanza na Khadija kupitia mtandao wa Zoom. Kama Khadija unanipata, mjadala wa leo uko moto. Tukizungumzia swala zima la je, ndoa za siku hizi ni scam ama sio scam. Ujambo Khadija? Jambo, sijui wewe vipi hali yako? Sina neno, ni mzima. Naona jana ulipost kwamba si kila mtu anayekupenda na kupenda kweli, wengine wanajifunza kizungu. Wengine wanajifunza neno I love you na I practice. Baada ya leo ni rahisi kabisa. Tunauliza je, ndoa za siku hizi ni scam? Sijui mtazamo wako unaona vipi? Mimi nadhani scam ni watu na si ndoa. Naam, kwa sababu watu ndio wanafanya ndoa, wanaibandika, wanafanya vituko wao, alafu wanaibrand ndoa kama scam. Lakini hakuna ndoa ambazo zina sasa. Ndoa ni jina. Ndoa ni jina na ni uunganishi wa watu wawili. Sasa wale watu wawili wanapokuwa wao wenyewe ndio waongo, wanaifanya lile neno ndoa kukosa maana yake, kwa sababu bado kuna watu ambao wako kwenye ndoa na wanaishi vizuri sana. Sasa tatizo ni watu. Tatizo sio ile hali ya kuunganisha watu wawili walioamua kwa pamoja kwa njia za kitamaduni ama kwa njia za kidini ndio ikaitwa ndoa. Shukran Khadija. Labda nikimshirikisha Rashid Mwamkondo hapa studioni. Khadija anasema kwamba
watu ndio scam. Ndoa iko sawa. Wakubaliana naye ama unamsamama tofauti. ni kweli. Ni kweli Kadzo. Ndoa hazina makosa. Makosa ni sisi. Lakini kabla hapo, mtazamaji, mimi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram unaweza nipata @MohamedRashidMwamkondo, kwenye Twitter @Mwamkondo, na kwenye ukurasa wangu wa Facebook naitwa Mohamed Rashid Mwamkondo. Na nitakubaliana na yeye kwamba ndoa iko kivyake, lakini wale wanandoa Kadzo ndio wamefanya paka siku hizi hizi scams zimekuwa nyingi, uaminifu hakuna, watu wamekuwa matapeli. Kabla sijaendelea Kadzo, kuna ujumbe hapa nitaka niusome ndio nikwambie kweli ndoa za siku hizi ni scams. Kadzo, jana nikijitayarisha kulala usiku, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Alianza, salamu na kumis mbaya, uko wapi nije? Sasa mimi ukinitumia SMS huwa sijibu, napiga ndake kujua nani. Nkampigia, nilipompigia jisauti akasikia jisauti la kiume akakata haraka haraka. Alipokata akanitumia tena message, wrong number, pole sana, alikuwa anamtafuta Nancy. Ndio scam hizo. Ana mke kule nyumbani mtu kama huyu, lakini ana changudoa ambaye pia hajamsevu jina. Ona ni balaa ino. Kwa hiyo maskini kule nyumbani mke yuwajua na mume, kumbe mume nchakura chakura mitandaoni. Mimi nitasema kitu kimoja. Siku hizi Fadhili likuwa yaniambia, vijana siku hizi wanasema kwamba mimi afadhali Kadzo na mtazamaji nitafute mtoto, niwe tu najua nina mtoto na Kadzo, lakini kwamba sio Kadzo ni mke wangu. Kwa sababu gani? Huyu Kadzo atanitia ugonjwa wa pressure. Siku hizi si Kadzo si Mwamkondo wote hawaaminiki. Mtu yuko na mke nyumbani lakini ana wake chungu nzima. Ndio Kadzo nitakuita sweetheart, kumbe nakuita sweetheart lakini kule nina sweetie. Sawa? Nitakuita hani kumbe nina zaidi ya hani kule nje. Sasa siku hizi Kadzo mimi naona ndoano. Zote anasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kuna shida gani tukiwa wengi? Mama Liwaza, shikamo. Maraba. Umeamkaje? Nashukuru alhamdulillah vyema. Nashukuru sina neno. Mama, wote wameungana kwenye kauli moja kusema kwamba ndoa za siku hizi ni scam. Khadija amesema kwamba watu ndio scam, ndoa iko sawa. Mwamkondo anasema si wake si waume wote wanaila. Sijui msimamo wako ni upi mamangu. Unajua Kadzo, lazima tujiangalie tunakunda wapi na tunatoka wapi, na ndoa zilivuanza zilikuwa vipi. Kimimi ni kweli watu anasema ndoa haina shida kwa sababu imesimama, imejisimamisha, wewe tu nenda ukaolewe ama uoe, murudi maneno yaendelee. Lakini ni vile mimi ningejilaumu, tulaumu watu wenye kuifata hiyo ndoa. Manake ndoa ni kipengele kimejisimamisha. Nyinyi wenyewe ndio mwakitafuta hii ndoa. Kwa sababu unaweza ona siku mbili tu umechumbiwa haraka haraka kabla hujamchunguza huyu mtu. Ni kunipenda ananipenda, ama ni kunitumia nataka nitumie, ama napenda woleti yake, ama napenda urembo wake, ama napenda tabasamu yake. Kwa hivyo unaona Kadzo, vitu kama hivyo ndio vimetuchongea watu wakaona ndoa haina thamani yake. Kwa sababu kila leo ungekuwa kabla mtu hajakuchumbia, kabla mtu hajakuoa, unaketi chini, utake kumjua vizuri, utake kumjua thamani yake, anakuoa kukuoa, ama anakuoa ndoa za duniani, ama anakuoa ndoa za mbinguni. Manake ndoa za mbinguni hazivunjiki, huo utakuwa umejitolelea kuanguke, kuamke, wewe uko katika ndoa. Isizidi, waume hapa wanatumia sana ndio wanaharibu ndoa kwa kusema wanawake tuko wengi. Ndiyo, tuko wengi. Na kama tuko wengi, kama umependa kuchumbia mtu, kuwa na uwazi, mkaliche mke wako chini. Kwa sababu wewe ndio utabeba hilo jukumu, useme mimi nataka kukuongezea wapili. Lakini sio ndoa za kichochoroni, kichochoroni. Leo saa sita usiku wasikia mume wako apigiwa, halo, vipi, mnalala mapema leo, mbona sikuoni kwenye mtandao? Ni ndoa za kuchafua hizo, si ndoa za halali.
Aya, ukimpata mwingine naye, mama wewe umeolewa unatimiziwa kila kitu kwa sababu wewe umemuona Kadzo. Hukuja kwa ile nyumba kwa sababu ya ndoa. Umemuona Kadzo vile anavyoendelea. Unaona Kadzo siku mbili ameolewa amenuliwa gari. Umeona Kadzo hakuja kwenda muda mrefu amenuliwa nyumba. Wewe mitini unaenda kutafuta mwingine kama huu. Na kila mtu ana bahati yake na baraka yake. Kwa hivyo hizi ndoa za sasa ni lazima udhibitishe kuwa umempenda mtu kialali ndio jitose kwenye ndoa. Hiyo itakuwa ndoa, itakuwa ndoana kama vile kijana wangu hapa vile amesema. Na ndoa nyingi zinaporomoka kwa sababu wewe tu ukishampata mtu hujui pia kwao, hujui familia yake iko vipi. Unakwenda kule unaanza kuona vituko za mawifi na nini, tayari unakwepa ndoa. Kwa hivyo ndoa ni chombo kile ambacho hakina ugomvi wala kesi kujitetea. Ni sisi watu, sisi wenyewe. Kabla ujengia kwenye ndoa, ni mtego ndoa. Na ndoa ni kipengele ambacho cha maisha yako. Ni maisha yako sasa kujisimamia. Kuzaliwa ni kwanza, kulelewa ni ya pili, kusoma ni ya tatu. Cha mwisho ndio ujulikane wewe ni mke na wewe ni mtoto wa kike ambaye unaweza jipanga mwenyewe ukakaa na watoto wako na mume wako, ni ndoa. Kwa hivyo watu wasisikie ndoa wakaikimbilia. Ndoa ni ngumu kama nini? Ndoa ni mtihani. Ndoa ni ndoano ya kunasa wewe. Kwa hivyo kama umeamua kuolewa, wewe tulia na pambana na ndoa yako. Na kama hujakuwa tayari kuolewa, mwambie mtoto wa kiume, usinioe nipe muda. Mwambie mtoto wa kike, amwambie mtoto wa kiume, ngoja kidogo. Ama wa kiume naye amwambie ngoja kidogo. Ndio wakati pale watakumbatiana kufika iwe ndoa, iwe ndoa halali. Mama, kwa tishio hilo nadhani watu wengi hawataolewa mwaka huu. Tishio hilo tu. Walikuwa wamepanga kila mtu mahari yake mfukoni. Sio tishio. Lakini ndio tufanye hichi kipengele cha ndoa kidhibiti. Manake Kadzo harusi kama sisi sasa tukwambia twenda Ramadhani. Zitajazi je kila pahali usikia naolewa, kesho naolewa, naolewa. Ukimuuliza mtu mume wako ametoka wapi, atajua na mbele mbele. Tajua na mbele mbele vipi? Hiyo ni ndoa kweli Kadzo? Sio itakuwa ni mama umeleta nukta nzuri. Na ningependa nimshirikishe pia Khadija kwa nukta hiyo. Anasema kwamba watu watajua na mbele mbele. Labda kabla ya kuingia katika ndoa, Khadija, mtu anapaswa kuchumbiana na mwenzake kwa muda kama upi? Kwa kweli kwanza wanaotaka kuingia kwenye ndoa lazima awe malengo na awe na time limit ya kuweza kumtambua akiconcentrate na yule mwenzake. Malengo ni kuwa unhaja ile ya kuoa. Sababu ambazo zinakufanya we uowe ama utake kuolewa ni zipi? Jezi na uzito na unataka kuoa, umejipanga kwa kila kitu, sasa uko tayari kuoa ndio utafute mchumba, ama bado haujajipanga kuoa na unataka uwe na mchumba. Manake kujuana zaidi, watu wanajuana ndani ya ndoa. Kwa hivyo miezi sita, kuna tabia fulani miezi sita zitakuwa zimeshajitokeza. Kama ni muongo, utakuwa uongo ushajitokeza kwa mara kadhaa. Kama si muaminifu, message simu za kwenda kupokewa kando kule zitakuwa zishajitokeza. Communication itakuwa ishaanza kuwa very poor within the 6 months. Kwa hivyo miezi sita inatosha kujua tabia za yule utakwenda kuishi naye, ukaamua mwenyewe nitazitaka ama sizitaki. Miaka miwili, sijui mwaka, miaka miwili mnapoteza muda. Kwa hivyo umesita, basi mtu atajua kama mwenzake ni mtu ambaye anamfaa ama sivyo apotelee mbali. Nataka nimshirikishe Rashid. Khadija amesema kwamba pale ambapo umeamua kama mtoto wa kiume unataka kuketi na mtoto wa kike, muingie katika ndoa, umeamuanze familia yenu, wewe umejipanga kwanza ili uanze kuchumbiana naye takriban miezi sita ndio muingie katika ndoa. Rashid, naamini kwamba kadri miaka inavyoendelea kusonga,
mtazamo wako wa maisha, mtazamo wako wa nyumba ya ndoa na mke wako huzidi kibadilika. Kweli urongo? Kweli. Kwa hivyo leo hii labda mwanamume wa miaka 26 ameamua kwamba anataka kuanza ndoa yake, anataka kuanza nyumba yake, akachumbiana na mtu miezi 6 akaingia katika ndoa. Ansonga mpaka miaka 34. Anahisi kidogo kuna tatizo pale ndani. Sasa tunasema ndoa ni scam ama yeye ndo hakuchagua vizuri? Yeye ndo atakuwa na matatizo. Kama tulivyotangulia kusema, hii ndoa haina makosa, haijamfanya mtu, ni jina tu liko pale. Sawa sawa, lakini wale wahusika ndo hufanya paka kukaa na scam na scamishes. Na kukiwa na skamishes sasa hapa ndio itabidi GSU alete tear gas. Lakini Rashid, tumekubaliana kwamba akili zako zinabadilika. Ni kweli. Ama jinsi ambavyo unafikiria inabadilika. Huenda pale ambapo ukiwa na miaka 24, kauli zenu zilikuwa moja. Lakini hivi sasa 10 years down the line, 10 years challenge, unakuta kwamba mwenzako hiyo challenge anaanguka. Sasa ni nani wa kulaumu, ni wewe ama ni mwenzako ama ndoa ni scam? Tatizo ni moja. Ndio, kadiri tunavyoendelea katika ndoa akili zinabadilika. Na natumai kwazo umeniuliza vizuri. Kama uko miaka 26, ukifika 35 hii akili hubadilika. Kwa hiyo matumaini yangu au matarajio yangu ni kwamba kadri umri unavyoendelea na ile ndoa yenu inavyoendelea, mnafahamu badilike muwe kiutu uzima. Ukiona mmoja ile challenge bado hajaitimiza, jua yeye ndio matatizo. Ndio, unapata wakati mwingine mtu amelazimishwa Kadzo olewa. Lakini katika fikra yake hayuko, hakuna mambo ya ndoa kabisa. Ama vijana, kuna siku hizi tunatekana nyara, tukae tuna watu, uone mwenzako ana bibi mzuri, anafaidika. Ah, kumbe huyo jamaa yafaidika na wewe ushaingia. Hujaingia katika darasa la ndoa. Hujui maana ya ndoa ni nini. Ndiposa utaona kwamba vijana siku hizi wengi hawataki kuoa. Kwa sababu gani? Hii mambo ya peer pressure. Watu wanashikana peer pressure. Wewe niambie Kadzo, mimi ni kijana, nimeshikwa peer pressure, vijana wenzangu wamenipeleka clubbing usiku, sawa, tumeenda dunda. Yale mazuri ambayo naiona kule, let's say kila weekend mimi napelekwa. Mimi nikijaoa patakuwa na ndoa ama patakuwa na ndoano? Kwa sababu mimi akili yangu itakuwa inaniambia kila weekend nafaa niende fulani. Na pengine ukienda kule unaona kuna mambo mazuri zaidi ya kule kwako nyumbani. Kwa hiyo mimi ufupi nitasema kwamba mtu kabla hajaingia ndani ya ndoa, kwanza ajiulize ni nini nataka katika ndoa. That is number one. Number two, before niingie kwenye ndoa, nimejitayarisha vipi mimi na ndoa? Ndio pale nakubaliana na Khadija kwamba ndio Kadzo na kuchumbia, lakini lazima niwe nimepanga. Kwa sababu Kadzo, sita kuchumbia tu mtoto wa watu nikuchezee. Lazima nijipange. Mimi namchumbia Kadzo, lakini nihakikishe kwamba na mipango ya kitanda. Nihakikishe kwamba na mipango ya kijirumu kimoja. Nihakikishe kwamba na mipango ya kijibarua mali. Lakini sisi niingie sina mipango yoyote, ndo hapa kesho najapata jimama la kisawasawa lina kila kitu. Nishakusahau kwa sababu jimama lina kila kitu. Sivyo? Umenijibu lakini hujanijibu vizuri. Na naomba nimshirikishe Khadija, maana nataka mama aweze kuwa wa mwisho, maana siku zote anasema kauli ya mama ndio kufunga, sio? Nikimshirikisha Khadija, swali lile lile namuuliza Rashid. Maana wengi ambao wamefanya kauli ya kwamba ndoa ni scam ni watu ambao wameketi pale ndani, sio watu wa nje. Walio kwa nje akina Kamucha, akina Kadzo hawana neno. Ni hao walimokuwa ndani akina Rashid ndio wengine wao wanasema kwamba kidogo wanahisi kwamba wameibiwa. Sasa pale manake nahisi kwamba zaidi walokuwa na hiyo kasumba ama taswira ya kwamba wameibiwa ni wale ambao wamefika pahali ya kuhisi kwamba kuna divergence instead of convergence. Pale ambapo huyu wazungumza hivi, mwenzake wazungumza hivi. Yani hakuna wakati mmoja ambapo wanaweza kuketi wakazungumza kwa kauli moja kama vile ambavyo walikuwa wanazungumza labda miaka ya kwanza katika ndoa. Sasa mtu anapaswa afanyeje? Na je, hapo ndo ambapo tutajua kama ndoa ni scam? Khadija, naona kidogo tunapata changamoto za kiteknolojia hapo. Labda nimshirikishe mama, labda kwa muda mchache tu, pale ambapo kunakosa maridhiano katika ndoa, ni kusema kwamba imekuwa ni scam ama mtu ajirekebishe kivipi? Kadzo, ndoa nimeanzia pale mbele.
ndoa ni kitu muhimu sana kwa maisha, ambacho kimependekezwa na dini ya Waislamu, wa Kristo wote. Ukisha amua tu maneno ya ndoa, ni mtu ni kama vile unataka kujenga nyumba yako. Na hii nyumba yako unaijenga kwa misingi gani? Ndiwe idhibiti iwe inaitwa nyumba. Kwa hivyo mimi kuniambia ati siku mbili muoane, hiyo si ndoa. Wale walipapia kukimbilia maisha ya ndoa. Ndoa ni kitu ambacho unataka ukielewe na ujue, na ukae usome. Mbeleni hapo tulivopitwa, japo uo nirudisho kukanambia hatuta kwenda mtandao huo wa zamani, ulikuwa unachumbiwa Kadzo. Unachumbiwa, wazazi na wazazi waelewane, wajue mtoto wetu anakwenda wapi, huku ataka kwenda, ataishi, atakuwa mke mzuri. La pili, huyu mume naye, wakati ule amechumbia, watu wakijuana juana, naye awe amejipanga. Na kujipanga kwa leo, watu ufichana siri. Mama, na hakuna kitu kibaya katika ndoa iingie udanganyifu ama kufichiana siri nyinyi wawili. Mama, kuchumbiana si neno, mama, kuchumbiana sio neno. Shida ni kwamba pale ambapo matatizo yanaingia, tuko sisi wawili, hakuna cha nyanya, cha babu wala mjomba. Lakini kuya hapo mama, ngoja mapumzikoni kidogo tulipe madeni, alafu tukirejea mama, tutaendelea na hiyo nukta yako. Sibanduke mtazamaji, hii ni Kudzacha. Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii. Leo hii ni Kudzacha. Awamu ni ya Mduara wa Maliwaza, tukizungumzia swala moja ambalo ni matata hatari, na nimeamua kwamba mimi leo nakuwa tu mwandamizi kwenye mada ya leo. Maraki ni moto, ni pasi. Je, marriage ni scam? Wanauliza ndoa siku hizi imekuwa ni scam ama bado ni kitu halali? Nitakuwa tunamalizia nukta ya Mama Liwaza, maanake ndio tulikuwa anatuzungumzia pale awali kabla ya kwenda mapumziko. Mama, ulikuwa unazungumzia nukta ya kuweza kuchumbiana, familia kujuana, ili angalau pale ambapo unaenda kuketi katika ndoa yako, basi familia pia inakuwa inajua mtu akoje, anaenda kukaa kivipi. Lakini mama, swali langu ni je, unajua pale ambapo familia zinajuana, si hoja na wajuane, manake ni heri, watakuwa ni kitu kimoja. Lakini ukweli wa kusemwa ni kwamba ni mimi Kadzo nitaenda nikae katika ile nyumba, ni mimi ndo nitapata dhiki zote, kero zote, na vitu vyote nitapambana nao mimi. Kwa hivyo sidhani kwamba kuna umuhimu vile kwa familia kuweza kujuana na kutengamana. Ndio kunapaswa kuwa na ujamaa, lakini wajuane wasijuane, kama ni wakuniudhi sataniudhi vile vile tu. Kama ni wakunifanyia makuruu, makuruu yake atayafanya vile vile, pasi na kujua kwamba mzee Mungela anaweza piga simu wakati wote, anaweza kuja katembea kwa sababu ni kwa watoto wake. Lakini kama ni sikio la kufa, lafa vile vile tujuane tusijuane kama familia mbili. Kadzo, wewe unifurahisha leo, ni vile uko mbali. Wewe tumeregesha hapa. Mwache aseme huko huko mbali mbali. Kadzo, wacha nikwambie, ndoa ni kama mtoto mchanga unavomlea. Mm-hmm. Unamfundisha kutamba, unamfundisha kuketi, unamfundisha kula, unamfundisha asile kitu kichafu, unamfundisha vile asishike vitu vya hatari kama vile za ungua. Leo hii Kadzo kusema vile, sikuwa nimekwenda kwa familia, nilikuwa nasema ni hapo hapo nyumbani wenye kutaka kuoana ama wale wameoana. Wana haraka kwa sababu hii leo mimi nikimuona Kadzo, nikimuona ni kioo ambacho kinavutia waume wengi. Ndakuwa na papara, nitataka kumuoa Kadzo haraka haraka. Na pale ni mtu utakujajipanga kwa ndoa, umejipanga kwa sababu ya tamaa, umejipanga kwa sababu unawivu. Kwa hivyo hiyo ndoa lazima italeta mshike mshike, kwa sababu nitajaribu kumtembelea Mwamkondo nipe koti leo nivae, nitajaribu kukomboa gari za kahaya ndio nimridhishe ndoa, nimridhishe
nimfundishe Kadzo asione kwamba mimi simwezi vile alivyo. Na unaona ndoa nyingi kama zile Kadzo, leo tumekomboa magari, nyingine mimi nitakwambia ni yangu, ama nimekopa gari sijakujulisha wewe mchumba wangu, ni naleta kusudi mimi naona wewe ndio unipende ukae na mimi tuishi. Siku ile utajua kwamba hivi vitu si vya huyu mwenye kukutumbia Kadzo, pale ndio tumetia ndoa, ndoa katika ndoa. Kwa sababu utaanza pale pale, kwa nini kuniambia? Ndoa nzuri ndio isikue scam vile wewe wasema Kadzo. Ni ndoa ambao mjue Mwamkondo. Kama ana shilingi day one ile anakuoa, jua Mwamkondo ana shilingi. Uwe uko tayari, kuna siku kutakosa chumvi. Mwamkondo akikuoa awe wazi, naweza kukuvisha mke wangu mara moja. Sio kila siku wewe ukiona fulani kafunga kanga na wewe unataka kufunga kanga, pale siwezi. Mridhiane kabla amjasema yes I do. Unaona Kadzo? Hapo ndio litakuwa penzi. Lakini mapenzi ya sasa, leo hata nikija kukutembea mimi na jana Prado nimeikomboa. Kadzo ukiona vile unaona nimefika, kumbe bado ukiletwa ndani ya ile nyumba, sasa ndio mwanza yale gari iko wapi. Ya kwanza atakwambia imeharibika iko garage. Ya pili atakwambia nimemwazima Mwamkondo. Ya tatu kwa sababu hakuna kinga ingine, itabidi nikwambie sina gari. Pale tayari na penzi likiingia doa tu halizibiki. Mm-hmm. Pale ndio utaona utaanza kuporomoka. Kwa nini kuniambia ukweli? Kwa nini kuniambia habari ya ulikuwa na gari? Ndio unaona pale leo hii Kadzo amepitia yale. Akipata mwingine amwambie mimi nitakundia gari. Mume wako alikuwa akituomba magari akifanya nini? Kadzo ukisikia utandua gari, pale utahama, utakwenda kwa penzi lingine ambalo lile lako umewacha. Kwa sababu hakuna ukweli. Ndiyo nikakwambia hatuambiani ukweli. Leo hii wewe kama ukiingia ndani ya ndoa, kaa chini kabla hujasema yes I do. Mjue mume wako vile alivyo, shilingi ile anayo ama yale mapesa anayo, tufanye nini? Wengine utaingia katika ndoa amejaliwa, amepata pesa, lakini sasa ajui kutunza, hajui anakwenda nazo wapi, hazipangi. Na wewe uwe ni bibi, ule ujapiga fikara ya kuwa mke wa mtu, nyinyi ni kula, munaitisha chakula nje, mnaletewa ndani ya nyumba, siku ikikosa, doa tayari limeingia kwenye ndoa. Shukrani. Ukweli kabisa ndio natakana kwenye ndoa, na kuaminiana na kustiriana. Mm-hmm. Tumeweza kuzungumzia sana hali inavyopaswa kuwa pale ambapo mnachumbiana na pale ambapo tumeingia katika ndoa. Lakini ukweli usemwe, kama nilivyotaja hapo awali, ni kwamba walio nje zaidi hawana maneno hayo ya kusema kwamba inakuwa ni kama scam ama inakuwa ni utapeli. Ni wale walokuwa ndani wanahisi kwamba wameweza kutapeliwa na wale ambao wako ndani wenzao walokuwa ndani. Sasa ningependa nimshirikishe Khadija Raj. Manake zaidi utakuta kuna stages mbili ambazo watu wanahisi kwamba kunakuwa na utapeli. Mwanzo pale ambapo hao wawili wanaanza kuwa na taswira ama fikra ambazo hazioani, ndio mtu anakaa anaona hapa yenyewe nilijitapeli. Labda aliona umbo, labda aliona sura alivyosema Mama Liwaza. Lakini sasa pale ambapo hawawezi kuwa na maamuzi ya kimoja, anahisi kwamba anakuwa tapeli. Pili, misa zile kakitu kameingia, mama ameweza kuzungumzia kakitu, afu unakuta kwamba miaka imesonga, mtazamo wako ni tofauti, wengine wanaita midlife crisis, unahisi kwamba huyu aliyekuwa ndani huyu afadhali yule Kadzo namuona kwa TV. Kwa hivyo ningependa tukuzungumzie hayo masuala mawili, Khadija. Kwanza nipende kusema kuwa watu wengi katika, kuna age ambazo kwa mwanamke na kwa mwanamume wanakuwa hawajakuwa kisaikolojia. Ina maana after teenage ambayo ni 18 years, kuna stage ambayo inaanza kuanzia miaka 19 hadi 25 kwa mwanamke, ni kipindi cha kuwa na matamanio na kuadmire kuwa kuna ndoa anazitamani, anafikiria na yeye aingie kwenye ndoa, kwa sababu wanawake wameumbwa na taswira ya kuwa ya kuishi kifamilia.
Sasa hapo anakuwa anafikiria vipi nitakuwa na familia yangu. Fulani ameolewa, fulani ameolewa na mimi nataka niolewe. Kwa hivyo akiolewa pale anaolewa kwa sababu ya marafiki, ya msukumo ya ya kuonyesha watu kuwa na yeye kapata mtu ana kwake. Anataka ile freedom. Wengine huwa wamefungiwa sana katika age za teenage. Sasa ile freedom anadhani ataipata kwa mume. So anang'ang'ania kuwa atoke kwao. Kwa vile hana freedom, anaona ni matatizo, anataka aishi peke yake, awe na kwake. Sasa mzee anayepita nje anauliza nyumba ya nani ile, kumbe babake fulani. Eh? Mama naye anaona nilichelewa. Saizi kumbe nilikuwa kwa nafaa ndio nichague kijana mdogo mchangamfu. Anaanza kufikiria na kuwaza kuwa nilewa na mtu sio sahihi. Yani kunaanza kuwa na shukran. Na Rashid, unajua siku zote huwa ikiwa inaenda kuisha ndio inakuwa ni tamu zaidi. Lakini naona tuendelee na ratiba ya asubuhi ya leo, manake kama unavyoona muda umeweza kuyoyoma. Kadzo, ngoja wakatize tu. Kadzo, kabla hoja nikatiza, unajua nyinyi mko wengi alafu waninyima nafasi. Wewe Kadzo vipi? Ngoja mmalizie mtazamaji. Hawa wengi hapa ndani ya studio na huwa daily wanizidia, lakini leo acha na mimi chiji nafasi nikitumia hivi. Kadzo, Khadija amezungumza vizuri sana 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 sana, lakini pia sisi tujiulize kule majumbani, nyinyi wazazi wenyewe, je, mnatayarisha watoto wenu kujua mustakabala wa ndoa ni nini? Hamuwatayarishi? Leo hii Khadija amezungumzia kwamba pengine mtoto awe psychologically mwanamume anafaa awe miaka 28 na msichana awe miaka 26, lakini before that age, hebu jiulize wewe mzazi pale nyumbani, yule mtoto wamfundisha mafunzo gani? Kwa sababu tusidanganyane, katika maisha ya leo lazima mzazi na jamii ichukue jukumu kubwa kuweza kumfundisha huyu mtoto na maisha, na miongoni mwa maisha pia ni ndoa. Alafu utakuta kwamba wakati mwingine tumeambiwa kila siku hakuna kitu kizuri katika ndoa kama kustahimiliana na kuvumiliana. Ndio mambo yako chungu nzima. Mimi kama Muislamu, dini yangu inaniambia kwamba huyu mtoto wa kike kabla sijamuoa kuna mambo manne ambayo nafaa niyazingatie: uzuri wake, nasaba yake, ukoo wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza kwamba angalia dini yake. Je, tujiulize wazazi kule nyumbani, tunawapeleka watoto madrasa, tunawapeleka watoto makanisani hizo Sunday schools, na je tukikaa nao hawa watoto tuwaambia nini? Rashid, tumekupata tumekupata boy child, sauti tumeisikia. Mtazamaji, sina budi ila kufunga mduara asubuhi ya leo. Siku zote ikiwa inakwenda kuisha ndio itakuwa ni tamu zaidi. Labda iwapo kama tutakubaliana wiki ijayo tutaweza kuendeleza hii mada. Sema mimi leo hii mimi neutral moderator, sitaki kesi tena. Lakini mtazamaji, nikiondoka mwenzangu Rashid Mwamkondo atakuwa amekaa kitako na Hassan Nur Hassan ambaye ni mgombea kiti cha ugavana kaunti ya Mandera. Vile vile aliwahi kuwa katibu mwandamizi katika wizara ya elimu, amewahi kuwa PC katika eneo la Rift Valley. Kwa hivyo ana maswali mengi watakuwa wanazungumza na mwenzangu Rashid Mwamkondo. Lakini kutoka kwangu na timu nzima ya Maliwaza na Khadija Raj kutoka 001 tukutakia weekend njema. Usibanduke, Kudzacha bado yaendelea.